Raisi leo kanambia anakuja. Raisi? Raisi mama Samia? Ndiyo yeye yo dereva. Dereva? Mbuga kwa wanyama. Wanyama, mbuga gani? Kule kwenye Kiingereza. Kiingereza? Tena, ukienda huko, mwambie aje na mafuta ya kula. Kumkangii miogo. Aje kangi unaona na mchanganya na hizo mara zako. Mimi naondoka. Nilikuwa na kula tu. Aya, aje. Aje na beni.